na mumekataa kupangwa. Mimi nataka niwaambie wale majamaa wa NCIC, bwana kopia na kundi yako tafadhali, yule aliwatuma murudishie habari, mumwambie mwenye aliwatuma ya kwamba wamtafutie candidate wao agenda ya kuuzia wa Kenya. Muache kushindana na Kiswahili, hiyo hamwezi kufaulu. Na sisi tunawaambia hatubangwingwi, na mkiendelea mtakuja kujua hamujui, ama namna gani? Kwani tutaruhusu wa jamaa watupange? Mimi nawaambia hawa watu wanatuambia hawa watu wanataka kutuambia. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Limuru, sawa sawa, mtu ya kitendawili ati anatuambia anataka kubadilisha katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi, munataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Si tubadilishe uchumi kwanza jameni? Tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, ama namna gani watu wa Limuru? Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi, nione wale wa uchumi. Na ndio mimi nawauliza, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, tarehe 9 mwezi wa 8 tunatengeneza serikali ambayo itabadilisha uchumi, tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Nebu raigwi dania. Tunakubaliana? Na mimi nataka niwaambie, tumesema kwa mapenzi ya Mungu, agenda yetu ya kwanza, tunaweka mipango ya serikali ili tupange ajira ya hawa vijana wetu, kwa kuweka pesa kwa mambo ya housing, agro processing, value addition na manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Vijana wengi wanaangaika, wamemaliza shule na hawana ajira. Watu wa Limuru, tutakubaliana? Limuru, tutakubaliana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Tunaelewana? Hii ndei ya sako, hii mjengo imejengwa na watu ambao wanafanya saving ya shilingi 400 peke yake, lakini mnaona jengo kubwa kama hii kwa sababu wera ni wera. Kama wangedharau shilingi 400, tungekuwa tumejenga jengo kama hii? Tungekuwa tumejenga jengo kama hii? Ndio tunasema serikali, tunajenga mwaka huu, tutahakikisha kwamba biashara ya kila mtu, hata kama ni biashara ndogo, tunahakikisha kwamba itafaidi kila mwananchi, na tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa kawaida, mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk, tuhakikisha kwamba tunainua biashara ya kila mtu katika ile mpango ya bottom up. Bottom up. Wapo watu wa bottom up? Wanione watu wa bottom up. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? Na mimi nataka mjue, tutaweka mpango sawa sawa kwa mambo ya kilimo. Tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuondoe mabroka na makatel, ili kila mkulima, kama ni wa chai, maziwa, kahawa, waweze kufikisha mazao yao sokoni, wapate bei ya sawasawa,
na tuwasaidie mtuzalishie chakula ya kutosha ili tuhakikisha kwamba kila mwananchi anaweza kulisha familia yake. Nebuo. Nebuo kana tibuo. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize watu wa Limuru. Sawa sawa. Mimi nataka niwaulize watu wa Limuru. Si mnajua Uhuru Kenyatta ni rafiki yangu. Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye. Yule mtu wa katikati alisimama na yeye. Si nilisimama na Uhuru Kenyatta. Sasa mimi nataka niwaulize. Si mnajua mashindano yuko kati yangu na mzee wa kitendawili. Mnajua hivyo? Sasa niwaulize. Hapa Kiambu. Mimi nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta. Si tumejenga mabarabara hapa. Kilomita 700. Si tumejenga TTI 7 mpya. Si tumeunganisha stima watu 1420. Siku kitendawili alikuwa prime minister. Kuna kazi yote alifanya hapa Kiambu. Kuna barabara yote ilijengwa hapa Kiambu. Kuna stima aliunganisha hapa Kiambu. Si mumesema nyinyi ndio kusema. Si nyinyi ndio kuamua. Tarehe 9 mwezi wa 8 kura ya watu wa Limuru ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla. Mimi nataka niwaulize. Mimi nataka niwaulize. Hebu tuweke hii mabango chini kidogo. Tuweke mabango chini kidogo. Sasa mimi nataka niwaulize. Watu wa hapa Kiambu na watu wa hapa Limuru. Si mnajua mimi nashindana na bwana kitendawili. Sasa wale watu wanatusukumia huyu mtu ya kitendawili. Kwani huyu mtu ya kitendawili ni mtalii amekuja Kenya juzi? Kwani ni mgeni amekuja Kenya juzi? Tunamjua hata ama hatumjui? Mtu ya kitendawili tunamjua. Si tunamuelewa? Si ni ule wa kukataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ana agenda? Ule wa TV Mtiala na Naria? Huyo ndiye atabadilisha Kenya yetu hii, jamani, watu wa Limuru. Huyo atabadilisha Kenya. Mimi naona huyu mzee kazi moja peke yake imebaki. Na mimi nataka tusaidiane na nyinyi. Mtanisaidia jameni? Huyu mzee tumeweke kwa wheelbarrow express mpaka Pondo aende apumzike. Ama mnasemaje Limuru? Mtanisaidia hiyo kazi? Tumusaidia aende nyumbani apumzike. Mimi nataka nione, niwaulize hata nyinyi, hata bila ya ubaguzi, nyinyi mkiona huyo mzee wa kitendawili kweli vile alivyo, anawezana na kupambana na mambo ya Kenya hii kweli? Tu tuseme uongo, anawezana kweli? Si hata wale watu wanamsukuma, wanamsumbua bure. Tutamsaidia huyo mzee, tutamweka kwa wheelbarrow, tumpeleke nyumbani. Arambe! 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 Nikisema UDA mnasema Kenya kwanza. UDA! UDA! Nikisema Kenya kwanza mnasema kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko? Haya. Hapa niko na ndugu yetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nenywe. Muka umura umwe. Ni kwenda haja beno. Marina amuruti rango huyu adu wadu ya. Adu wadu ya.